So guys, just maintain. I'm soon showing you everything that will be happening. Yeah, we walk together. Acha tungoje kwanza. Acha tungoje kwanza tuone. Let's wait first, we see. Then I do update you. Sisi wanyima content, hii content bure. Hii na wapea full venye iko. So there, kuna watu wana demonstrate, I think so, wana kuja inside, ndio maana nimekuwa huku mbele. So I'll just be waiting for them by this side. So maintain and don't get away. Indio Kisumu CBD. Maandamano round 2. Leo ni semifinals. Kesho tuko finale. Nano record, ane man. Watch na gimoro gijoka. Wakwati na gimoro gijoka. Atimo. Record. Kama. Again at the other side. So hiyo ni gari ya mapolisi guys, and they are just wametulia tu, hawana maneno mengi. Hapa kuna journalist ameniacha nimpige picha, mimi pia niko kazi yangu. Mnamwona sura mbaya. So I think he kopoa Jeff. So watu wangu, I'm back. Nilikuwa na pia nimpiga picha. I was camera ring. Was cameraing somebody here. Twende jua kali. Wacha twende jua kali, watu wangu pia ni waoneshe venye huko iko. Wenye watabaki wabaki. Simon. Oh, what they now? I'm not going to go to the beach. I'm going to go to the house.